Katika kuongeza tija kwenye sekta ya usimamizi wa miradi ambapo imeripotiwa kuwa kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2020 nchini Tanzania kuna taasisi za kijamii zaidi ya 70,000 lakini taasisi chache ambazo zina uwezo wa kusimamia miradi. Shirika la silo la kiserikali la NEC kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wamekutana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili changamoto hiyo na kutoka na maazimio. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mratibu wa NAMA ndugu Selemani Abdalla amesema lengo la mkutano huo ni kukutana na kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na taasisi za wadau wa maendeleo ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikifanya kazi ya kusaidia jamii kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inatekelezwa na taasisi za kimaendeleo. Tupate taarifa kamili. Leo hapa Golden Jubilee tumekuwa na nafasi nzuri ya kupata fursa kushirikiana na wadau tofauti tofauti. Tunawaita development partner kwa maana ya CSOs, NGOs, FBOs. Lakini lengo la mkutano huu ni kuweza kukutana, kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na taasisi hizi. Kama inavyofahamika, taasisi hizi kwa nafasi kubwa ama sehemu kubwa inafanya kazi ya kusaidia jamii kwa kupitia miradi. Kwa hiyo lengo la mkutano huu tumekutana kuweza kujadiliana usimamizi wa miradi katika sekta hii ya kimaendeleo, kwa maana taasisi hizi za kimaendeleo, kwa maana CSOs, NGO na taasisi nyingine. Kwa hiyo wadau, kutakuwa na mawasilisho tofauti tofauti ya wataalam kama ambavyo imeanza kufanyika tangu asubuhi, lakini pia vile vile tutapata fursa ya wadau kuweza kujadiliana katika namna ya utekelezaji au uendeshaji wa miradi. Na kwa sababu mara nyingi unakuta kuna nyakati tunaendesha miradi lakini kuna vitu vya msingi ambavyo vinakuwa vizingatiwi katika uendeshaji wa miradi. Lakini vile vile ni jukwaa ambalo linawezesha watu kubadilishana uzoefu kulingana na uendeshaji wa miradi. Na katika kubadilishana uzoefu huku basi tunapata mbinu mpya katika uendeshaji wa miradi, kubadilishana uzoefu na ufahamu mbalimbali katika namna ya uendeshaji wa miradi kwa maana ya project management. Ni fursa nzuri ya kuweza kujifunza watu wengine wanachofanya, lakini pia ni fursa nzuri ya kubadilishana mawazo na watu wengine ambao likely tunafanya kazi za aina moja kama NGOs. Na ni fursa nzuri kwa kweli. Tunashukuru.